Na mtazamaji, mwaka 2023 umeshuhudia taifa la Kenya likipita kwenye misukosuko mingi, ikiwemo pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa, siasa zenye utata na kupanda kwa gharama za maisha. Mwandishi wa VOA Swahili nchini Zainab Said anaangazia matukio muhimu ya mwaka 2023 nchini siku chache kabla ya mwaka kukamilika. Deni la taifa nchini Kenya liliongezeka na kufikia dola 68 takriban trilioni 10 pesa za Kenya katika kipindi cha mwaka wa kwanza uongozi wa Rais William Ruto. Kuongezeka kwa mikopo ya kigeni ambayo kulingana na benki kuu nchini humo ni dola bilioni 37.1 limetikisa kwa kiasi kikubwa shilingi ya Kenya ambayo imeshuka kwa takriban 25% mwaka 2023. Roberto Chieng, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi na mwanzilishi wa kampuni ya Abojani, anasema kwenda mbele serikali inapaswa kudhibiti hili. Ile kitu inafanyika kwa muda huu unakuja utaona kwamba hawana hii mkopo ambayo tuko nayo mingi. Ile kitu inaitwa debt service ratio, ile tax collection ya KRA ukiangalia na ile deni mkopo ambao tunalipa. So tuko na deni mingi kuliko, na pia kwa wakati huu ukiangalia Tanzania na Uganda kwa kilimo wako mbele. Mwaka huu 2023 Kenya pia ilishuhudia mabadiliko makali ya hali ya anga. Kiangazi kikali mwanzoni mwa mwaka kiliathiri takriban kaunti 23 nchini Kenya na kupelekea takriban watu milioni 4 kuhitaji msaada wa dharura wa chakula. Mwaka ulivyozidi kusonga baada ya joto jingi, mashirika ya kimataifa kama vile EU yalionya kuhusiana na uwezekano wa El Nino, onyo ambalo pia lilitolewa Kenya na idara ya utabiri wa hali ya anga. Baada ya mvua za masika kuanza mwezi Machi, mwishoni mwa mwaka 2023, Kenya kama vile mataifa ya Somalia, Ethiopia yameshuhudia makali ya mafuriko. Takriban watu 170 wamepoteza maisha yao katika maeneo ya kaskazini mwa taifa, ikiwa ndio maeneo yaliyoshuhudia mafuriko kwa zaidi. Renat Ndingila anahofia huenda hali ikawa mbaya hata zaidi iwapo serikali haitotenga fedha za kuwasaidia waathirika katika kaunti 37. Tumejipata pia katika hali ya uchumi wa chini kwa sababu ufadhili umedidimia, tukiangalia kwa sababu tumetoka kwa pia kiangazi, lakini kuna pia majanga ya dunia ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa mfano tuna majanga kama vita vile zilivyokuwa zikiendelea Ukraine, tumesikia pia Gaza, tumesikia pia mafuriko Libya, tukasikia pia na mafuriko mengine na majanga mengine. Mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa kisiasa nchini Kenya, lakini matukio yake yakajivuta hadi mwaka 2023 ambapo taifa hili lilishuhudia maandamano ya upinzani dhidi ya serikali yakishinikizwa na kutaka mageuzi ya kisiasa na pia kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Ili kuepusha uharibifu wa mali ya umma na kibinafsi na hata maafa zaidi, kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto walikubaliana kubuni jopo kazi kufanya mazungumzo ya kuleta suluhu. Ila wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanapendekeza migogoro ya kisiasa nchini Kenya kutafutiwa suluhu la kudumu. Gibson Gisore ni wakili. Tunafaa kujitahidi sana katika siasa zetu zikuwe siasa ambazo hazina mchafuko. Machafuko ya kupoteza maisha ni kitu ambayo kama Wakenya tunafaa kukilaani na kukikataa kabisa. Ndivosa tuweze kuwa taifa huru, taifa ambalo liko na ile cohesion. Baada ya siku 60 kamati yenye wanachama 10 hiyo imetoa ripoti yake. Wameweza kukubaliana kwa masuala mengi ya kisiasa, ila swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha lilikosa kupata suluhu katika mazungumzo haya. Gibson Gisore, ambaye ni wakili nchini Kenya, anasema iwapo mfumo mzima uongozi hautofanywa mageuzi, huenda mengi yasiafikiwe. Hata wale investors, unajua wakati wa around elections, before and after elections, investors hupotea Kenya. Juu wanajuanga hapa kunaenda kuchafuka. So sio vizuri watu ama ulimwengu, jamii ya ulimwengu kutujua hivyo. Kama Wakenya tunafaa kutengeneza hiyo kidogo, ndio dosari ambayo kulingana na mimi tunafaa kuiangalia sana.
Japo misukosuko hii imeshuhudiwa, Gisuri anasema yapo matumaini ya kuwepo utulivu wa kisiasa mwaka ujao na kwenda mbele ili kuhakikisha taifa linaendeleza shughuli zake kama ilivyoratibiwa. Zainab Said, VOA,